Wiki moja baada ya makanisa kufunguliwa rasmi kufuatia kufungwa kwa zaidi ya miezi mitatu, viongozi wa makanisa katika eneo la Changamwe na Mombasa kwa jumla wamehusishwa katika mkutano na viongozi wa serikali na idara ya afya ili kutathmini mapungufu yaliyoshuhudiwa katika ibada za juma lililopita. Akizungumza baada ya mkutano huo, chifu wa Chaani Ben Valasa amesema kuna masuala kadhaa ambayo hayakuzingatiwa katika ibada hizo, na hivyo kuwahimiza viongozi wa makanisa kuzingatiwa kwa maagizo hayo kwa minajili ya maslahi ya waumini. Tumekuwa kwa muda ya miezi mitatu kanisa sikuwa zinaabudu, na rais akaona ni kitengo mzuri ambayo inatakiwa iwelete faith katika wananchi wetu. Na Jumapili iliyopita walianza na tulimake spot check, tukaona few issues. Tukaona kuna few issues ambayo ilikuwa inataka kuwa corrected. Na mimi kama chief nikaona ni vizuri ni waite so that we share. Tumeita afisa ya public health kwa sababu ile ugonja tuko nayo saa hii Minister of Health ndio ina manage. Aidha, kwa upande wa viongozi hao akiwemo Askofu Joseph Maweu, Askofu Daniel Ndatula miongoni mwa wengine, wamesema watazingatia maagizo hayo kwa kuwahimiza viongozi wengine wa makanisa kuhakikisha waumini wanafuata maagizo hayo. Ninashukuru Mungu kwa sababu wengi wameona umuhimu wa kufuata regulations ambazo zimewekwa na wizara ya afya. Aswa mimi nimezizingatia, nimeweza kufanya kile ambacho ningeliweza, na tumeanza na watu 100 kama vile ilivyohitajika. Ningependa kuhimiza wachungaji na wale ambao ni wahudumu wa kiroho wazingatie, maana usalama wako na usalama watu wako ni wa muhimu. Kanisa zimefunguliwa, tunaendelea tufuate protocol precaution ambazo tumepewa na serikali ya Kenya ili tuweze kupiga jango hili la corona lituondokee. Na najua kwamba litakuja kuondoka kama tu kinga iko ni ya sabuni, kunawa, satinize mwenyewe na ukule vizuri na usiguze mwenzako, usisalamiane, na Mungu awabariki. Mkutano huu umejiri baada ya taarifa kuzuka kwamba baadhi ya makanisa likiuka maagizo hayo, jambo lililopelekea serikali za mitaa kutishia kufunga makanisa ya eneo hilo. Nikaomba ofisi ya serikali badala ya kutuchukulia hatua, ingekuwa bora kama wanaezaita wachungaji wote na kwanza waongeleshe. Si kosa kutenda kosa, ni kosa kurudia kosa. Nilikuwa najua wachungaji wengi wanakosea kwa kutojua, lakini kwa sababu saa hii wanajua, sasa na imani ya kwamba kosa kama ile itarudiwa tena. Maskofu na viongozi wa dini katika eneo la Changamwe wameapa kufuata masharti ya wizara ya afya ili kupunguza msambao wa virusi vya corona. Nikiripotia TAWALA TV kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Hassan Twamimu.